Naam, naam. Unazungumziaje hii game ya Jogoo? Game ilikuwa ni ya ushindani kwa sababu wote timu zote watu wanakimbia. Ila tumejitahidi kwa wazee wetu tumeshinda hii game. Kuna ushindani mkubwa sana kati ya Jogoo na Mchenga. Na pia wewe una historia ya uchezaji Jogoo. Leo No, it was just game. Game ilikuwa flow of game ilikuwa nzuri. Watu walikuwa wanacheza mpira kwa wakati, out na previous games. Turnovers tumetumia opportunity ya turnovers zao kushinda game. So it wasn't personal, it was just game. Meanza kwa 0-9. Hata 8 za kwanza. Hajafunga kabisa. Then you can catch fire. Nini kilichosababisha mpaka Mwanzoni kama kuna pressure ilikuwa bado, yani pressure bado kwa sababu ndo kwanza game ya ni game za mwanzoni bado naona kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikafanywa kazi mazoezini. Baada ya muda tuliweza ku recover na tukaweza ku read ile ku win ile first quarter tukaongoza kwa ilikuwa ni makosa madogo madogo ambayo kwenye mazoezi yanaweza kufanywa kazi na kutupelekea next games tukaweza ku avoid those mistakes na kupelekea kwanza kushinda. Kwa sasa naona inawezekana ni mazoezi tu, mazoezi mengi yanatakiwa, ili mradi hadi mazoezi tu basi, mazoezi teamwork. Tunajitosheleza kiukweli, big men wapo, post wapo, post players, shooting guards. Iko hivyo. Asante.